Leo siku ndani ya Madi TV. Kusema kweli sipendi kabisa vyakula vyenye nyama. Vyakula visivyo na nyama huwa vinakamilisha siku yangu. Wewe. Hana wewe. Ongea taratibu. Watu hapa wana maadili. Unajua siwezi kufunga ndoa bila kumshirikisha mjomba wangu. Ah, yule mwanamke na yule mjomba wako. Nashindwa kuelewa ni kwa nini wanafanya hivi. Tumebakiwa na rupia 175 tu. Yaani Magna akaunti yetu inakaribia kuwa sifuri. Juti, lakini hilo tutaongelea baadaye. Haya. Asante kwa kufuatana pamoja na mimi eh. Hata hivyo, marafiki zangu muonaje eti? Nimefurahi sana kukutana nao. Tena pia baada ya kusikia zile hadithi zao. Magna anaonekana ni mwanamke jasiri. Lady Special. Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Madi TV.